kama vile watoto wako watakuwa wanasomeshwa na wangu wenye mwenye huyu ni baba yao hashughuliki nao, nikashangaa he, mimi niliambiwa huyu mtu ana bibi ana watoto, inakuwaje tena anakuwa ndo hiyo kai, na ni watoto wawili si mtoto mmoja. Ati inakuwaje una watoto wako wanasomeshwa na mimi wangu huyu si baba ya watoto wako, inakuwaje anawasomesha na wangu wanahangaika? Mimi sitaki mwanaume, mimi kitu nataka ni watoto wangu wasaidiwe. We, mimi ni, nakwambia nilishikwa na stress. Nilisha kuvuta hata sikuwa na hizo pesa zenyewe. So, watu wasichana waka insist tu tutoke juu for real hatuwezi lala hapo. Hapo niko watoto na siwezi lala hapo. Nikatoka na watoto wangu, tukazunguka tu hapo Kiambu, tukazunguka zunguka. Sasa hiyo sina pesa yoyote, sina anything. So, mimi kitu niliamua, niliwacha tu kando ya barabara watoto wangu wawili. Hiyo ilikuwa second time. By then nakumbuka kitu yenye mtoto alikuwa ananiambia, kitu yenye aliniambia, wake walizaliwa wawili. So, huu brother yake alinifungulia shop, alinifungulia M-Pesa shop na Airtel pamoja. So, nilikuwa nafanya hapo, na before nianze kufanya hapo, aliniambia, M-Pesa pin, usia, Victor asiwahi jua, huyo anaitwa Victor. Asiwahi jua, nikajiuliza inakuwa aje ananiambia hivi. Na hata mali unaweka pesa, asiwahi jua, ikuwe ni wewe peke yako. So mimi na... A warm welcome to today's episode of Beer Talk. You know, it is always about to tell, to inspire. What is your story? How was your childhood? Did you find yourself in tough environment as a child? What were the repercussions? How was it? Our story today is about this young lady. At 25, she is a mother of four. And I'm telling you, life has not been easy for her. It is a story that I'm also encouraged with her story. Also, things are not okay right now. I want you to listen in. I won't preempt because you may think that I'm telling you the story, but it is her story. So I welcome you to listen to it and let's get to learn from her story. Karibu sana. So, karibu sana kwa show. Kabla tuweze maybe kuendelea, unaweza jitambulisha, mtambie ni nani. Okay, asante. Mimi naitwa Caroline Aura. I'm a 25 year old lady, a mother of four. Ooh. Yeah. Oh, wow. Wow. I'm a mother of four. Wow. Because you don't even have a story to share. Na kama the story here, we are here to listen to people and appear to be Karo, kwanza umetokea wapi? Itai kwa Nairobi. So just tell us about yourself. Okay, Karo, amegrow Vihiga County. Vihiga County, uko ni kwa kina my mom. Uko ndo mali nimegrow. Hadi nikafika 16 years, nikaenda, nikaoleka. Na reason ilifanya nioleke at 16, maisha ilikuwa ngumu sana. Uko, kulikuwa tuna mashida uko mali ilikuwa na grow. So, nikaona tu the only option I have ni kuenda kuoleka. Na kuoleka uko pia kukuwa sawa. Maisha ilikuwa sawa mwanzo mwanzo. But the ile time nilipata firstborn, mambo ikaanza kubadilika. Nikumbe, mtu nilikuwa nimeolekea alikuwa mwizi. Na siku anajua. Yeah. Nilikuwa nimeolekea mwizi, alafu ni last born. So, anything angefanya, babaki, every time babaki alikuwa on his side. Hata afanye anything wrong na babaki ajue, alikuwa anasema, mimi ndio the cause. Kama si mimi, angekuwa anafanya hivyo. So, nilikuwa tunaishi huko kwa machozi, nalia. Maisha ikuwa mzuri sana. So, huyu firstborn nikamza. Niliza firstborn nikiwa na 17 years. After
1 year 4 months nikapata boli ya second born. Haikuwa rahisi by the way. Nililia, nilitamani kutoa boli lakini yote haikuwezekana. Nikapata huyu mtoto huyu, nikapata huyu second born, first born akiwa sasa na 2 years. Sasa vile nilipata, nilienda OC nikajifungua, baba mtu huyu hakukuja hata OC kuangalia mtoto nini amefanyiwa, hakushughulika na hiyo. So vile nilirudi home, nilirudi peke yangu, kurudi home pia hakushughulika. Na sasa juu alikuwa mwizi, alikuwa mwizi to that extent, alikuwa anachukua hadi vitu za nyumba anauza. Ukiambia babake, babake anakuambia wewe ndio reason. Sasa mimi nilikuwa najiuliza, mimi ndio reason aje? Na hata before nikuje, huyu mtu alikuanga tu anaiba. Alikuwa anaibia maniba wake, huyo babake alikuwa anamuibia, brother yake bado alikuwa anamuibia. So I used to wonder, kwani ni nini inaendelea? Na by the way, sijakuambia, tukianza, huyu mtu alikuwa mzuri by the way, alikuwa ananiletea simu zenye si mpya, simu charger, earphones zenye si mpya. So unajua hiyo time hata sikuwa ifikiria hizi vitu zinatokanga wapi, nilikuwa naona tu sinapendwa. So alikuwa akiniletea hiyo, ataenda na ile yenye nilikuwa natumia, pia sikuwa namuuliza zinatoka wapi. Sasa baadaye mtu huyo akisha, kama ndio nimezaa tu mtoi wangu, aka huyo second born sasa akakuja kwa nyumba usiku, tukakula sapa vizuri, but kitu ilikuwa inanishtua ni tumekula sapa, huyu mtu akuji kulala, anatoka nje anarudi kwa nyumba, anatoka nje anarudi kwa nyumba. So alikuwa nje, mimi nikamfuata nikaenda kumuuliza, si ukuje ulale, ni nini mbaya we? Kumbe nilikuwa nimemhat mtu na plans zake, nikakuwa namsumbua sana. Akakuja kwa room vizuri tu, akaniuliza ni nini nisipolala, kuna kitu yako mbaya inaharibika mahali, si uniwache nikue. Kai, nakwambia niliekelewa kofi. Hey, juu nimemwambia si ukuje tulale. Kumbe alikuwa na plans za kunini, za kuiba vitu za nyumba tu, si za kwingine. Akazichukua baadaye akaenda akauza zetu si za babake, zetu akachukua akaenda nazo. Kumbe kulikuwa na rafiki yake hapo alikuwa anamngoja, wakabeba wakaenda. Sasa wakaacha mlango ikiwa wazi. Guy akio, mimi kuna vitu nafikirianga tu najikuta naanza kulia. So tukaishi tena, boli ya tatu ndio hiyo ikatokea. Family planning. Nilikuwa nazitumia, lakini sasa zote si, I think blood group yangu nilikuwa nazitumia, I end up bleeding, inabidi nimetoa, nikijaribu kutumia ingine inakuwa hivyo, so naacha tu. So ndio ikatokea hivyo, nikapata third born nikiwa na 21 years. Bado life, kwanza hapo life ikakuwa ngumu kabisa, life ikakuwa very hard. So kuna mama fulani huko Nairobi, huko Kamulu, before nioleke nilikuwa nimemfanyia kazi ya nyumba, ndio nikaenda nilikuwa na namba yake, nikaomba simu, nikampigia simu, nikamuelezea vile kuko. So yeye aliniambia, nikamwambia kama naweza chukua mtoto mdogo au wawili niwaache kwa ndoa. Akakataa, lakini nika insist nika plead kabisa, akakubali. So hiyo time mtoto alikuwa na 6 months. Nikaenda kwake nikamfanyia hiyo kazi ya nyumba, lakini pia huko kulikuwa na shida. So unaona, alikuwa ananichukulia advantage, hanilipi on time zile pesa tulikuwa tumeagree kwa ananilipa, na overwork. Hata mtoto akilia hapo aizishtuka, anakuambia tu uendelea na kazi, mtoto ukizoesha kumbeba atakuwa tivyo analialia. So nikakaa huko, but pia hakuwa anataka nitoke juu alikuwa anaona tu huyu nimepata for free. So hakuwa anataka nitoke. So nilitime siku moja akiwa ametoka na mtoto wake, nikapack vitu zangu na za mtoto, tukahepa. Sasa kitu ilikuwa inanisumbua ni huyu mtoto na hepa na yeye, siwezi rudi huko kwa ndoa. Juu huko kwa ndoa nimeteswa, nimepitia shida zote, siwezi tamani kurudi huko, naenda na yeye wapi? We, na before nitoke hapo nilikuwa na plans tu, either nimpeleke kwa children's home
hiyo ndio ilikuwa, hiyo ndio ilikuwa option yangu. So nilienda kwa children's home nikawauliza kama niweza wachia mtoto wangu, walikataa. Bila wakaniambia sijui lazima serikali iko involved, na hiyo ni pesa mingi, haiwezekani. Kama unaweza rudi tu kwa kina mtoto ukae ama umwache huko ni sawa. But mimi nikaangalia nikaona, he, kama wawili wenye nimewacha huko wanahangaika, sasa je huyu mdogo, at least wale wanatembea wanaongea, sasa huyu mdogo itakuwa aje? Mimi nilikosa option, nikaacha mtoto kando ya barabara. Nikaacha mtoto kando ya barabara. At that time alikuwa 1 year. Hiyo ilikuwa 2021 June. Mtoto alikuwa na 1 year. So nikamwacha hapo na manguo zake na vitu za kucheza, mimi nikatoka. Huko ni Kiambu. Si nikarudi Nairobi. Nikarudi Nairobi, nikaenda kwa bureau fulani hapo. Nikatafutiwa kazi ya nyumba, nikaenda nikafanya. But huko kwa kazi sikuwa na amani. Guilty ilikuwa inanikula. Sana sana huyu mwenye nimemwacha kwa njia juu. Nimemwacha hapo mali, nimemwacha ajulikani. So nilikuwa hiyo time sikuwa na simu ya kuingia online. So kuna time nikaomba simu, nikaingia Facebook, nilikuwa tu naangalia vitu zangu. Nikapatana na mtoto amepostiwa hapo vile aliachwa na mamake, akaachwa na vitu zake. So any mtu yote mwenye anaweza kuwa anataka kumsaidia na pampers ama na chakula, wakaweka hadi namba ya huyo mama mwenye anakaa na mtoto. So hapo nikachukua namba ya huyo mama, tukaanza kuongea, akaniambia hawezi nipea. Nilimuuliza kama naweza chukua mtoto juu naona tu yuko safe. Hata huyo mama alikuwa ananiambia mtoto ako sawa, lakini mimi sikuwa naona mtoto akiwa sawa. So akaniambia kama unataka mtoto wako, enda kwa tuombe kwa tukutane police station na wewe na ukuje na kitu inadhibitisha huyu ni mtoto wako. So mimi nikachukua nikachukua notification kadi yake na kitabu yake ya clinic. So tukakutana police station, tukaongea na huyo mama. Huyo mama aliniambia yeye hataki anything na pesa. Yeye alikuwa tu anafanya kwa upendo. Alikuwa anafanya kwa upendo, so yeye hataki pesa. But kwa polisi wali insist wanataka pesa, of which niliwapea, nikapewa mtoto. Sasa huyu mtoto nikampelekea anti yangu. Kuna anti yangu fulani yako hapo Kiambu tu, nikampelekea. Sasa si mimi nimerudi tena Nairobi, nafanya kazi. Sasa sifanyi kazi ya nyumba, nafanya kazi ya hoteli. Nimepata kazi ya hoteli, nafanya nikirudi. Kuna mama fulani alikuwa ananihost, nafanya nikirudi kwake. Sasa hapo sasa nilikuwa nashinda nimesumbuliwa na watu wa home huko kwa kina watoto. Hey, Karo, watoto wako wanahangaika, rudi uchukue watoto wako. Ona saa hii ni usiku, wananyeshewa nje. So ilikuwa ngumu na ni hard sana. So nikakutana na mwanaume tu, mwanaume fulani. Nikaongea na yeye, nikamwambia shida zangu zote, akakubali. So nikamwambia niko na watoto home lakini wanapitia shida na ningependa kuwachukua. So huyo mtu alikuwa ameniambia ana bibi, ana watoto. Mimi nikasema ni sawa tu. Akaniambia nichukue watoto, nikuje nao, atawalipia kila kitu kama ni school fees. Akanipea fare nikaenda home. Sasa hapo ni umoja. Akanipea fare nikaenda home nikachukua watoto. By the way niliwaiba tu juu, hata nikisema nikiambia mtu nataka kwenda na watoto hakuna mtu angekubali. So nikachukua watoto tukakuja Nairobi, tukaanza kuishi na huyo mtu. Tukaishi, mimi nilikuwa nikienda job. Sometimes huyo mtu haendi kazi, anashinda kwa nyumba, ama akienda job anarudi mapema. Watoto sasa ni yeye mostly alikuwa anakaa na watoto. So sasa vile amerudi hivyo atashughulikia watoto awape chakula. Sasa sometimes nikitoka job, Joe alikuwa ananiambia, "Hey mama, Megan alikuja tukacheza na yeye." Namuuliza Megan ni nani? Ati daddy alikuja na yeye tukacheza na yeye. Na nikiuliza huyo mtu, Joe ananiambia umekuwa Megan alikuwa. Megan ni nani? Ananiambia Megan ni mtoto wa sister yangu. Alikuja, nikamuuliza na mbona Joe niambia uko na sister yako hiyo moja? So kuna hivyo tu nilikuanga. So siku nyingine natokea job nampata ameshika mtoto mkono na huyo mtoto anaitwa Megan, na by the way alikuwa anafanana kabisa.
Nikamuuliza huyu ni nani? Akaniambia, si nilikwambia nakwanga na mtoto wa sista yangu, namletanga anacheza na akina Joy. Nikamwambia ni sawa, lakini sasa hii kufanana, hata kama ni mtoto wa sista yako, iko too much. Nikaiacha tu ikaenda hivyo. So tukaishi tukaishi, hiyo sikuwa nimeenda job, nilikuwa nje ya ploti na mama fulani hapo. So mtoto anakuja kuniambia, mama, mama Megan anakuita, anasema uende kwa nyumba haraka. Nikashangaa mama Megan, hata sijawahi kuwa introduced kwake, inakuaje? So mimi nikaenda kwa nyumba. Sasa huyo demo alikuwa zile za, nataka uniambie, hakuna vile watoto wako watakuwa wanasomeshwa na wangu wenye mwenye huyu ni baba yao hashughuliki nao? Nikashangaa, he, mimi niliambiwa huyu mtu ana bibi, ana watoto, inakuaje tena anakuwa ndio hiyo kai na ni watoto wawili, si mtoto mmoja? Ati inakuaje una watoto wako wanasomeshwa na mimi wangu? Huyu si baba ya watoto wako, inakuaje anawasomesha na wangu wanahangaika? Mimi sitaki mwanaume, mimi kitu nataka ni watoto wangu wasaidiwe. We, mimi ni, nakwambia nilishikwa na stress. Nilishikwa. Juu hajaniambia anything about bibi, about mtoto. Inakuaje? Kumbe huyu baby mama, tulikuwa tunaishi tu kwa mtaa moja na mimi sijui, imagine. Tunaishi kwa mtaa moja, alikuwa mama mboga. Nikipita hapo kwake nilikuwa nashindwa, he, hawa watu mbona wananiangalianga hivi? Kila time nikipita hapo kumbe wananijua na mimi sijui. Sa nilikuwa tu nikipita hapo nashangaa kunaendanga aje, hawa watu nikipita hapa wananiangalia. So sasa hiyo siku tukiwa kwa nyumba ndio nikajua, oh, ndio maana nikipita pale hawa watu wananiangalianga hivi. So mama akaleta vurugu, akaleta vurugu. The same day, mimi sikulala hapo by the way. Juu niliona, we, kama huyu anajua hapo, anajua mali inakaa, na anaona bwanake asaidie watoto wake, si anaweza tufanyia kitu mbaya? So nilitoka hapo, nilipaka nguo za watoto na zangu tu. Sasa hatukulala kwa hiyo nyumba by the way. Kuna mama fulani, nilienda na watoto wangu tukalala hapo. The following day tulishinda kwa mama by the way. Jioni ikafika ndio tukaanza kufikiria mali tutaenda. Na by the way, nikiishi kwa huyo mbaba, nilikuwa tuna fikirianga, we, sasa in case kuharibike tutafanyaje? Niliishi ngi tu nikifikiria, we. Mimi nilikuwanga na option ya kupeleka watoto kwa children's home. Sasa nikachukua watoto tukaenda tu Kiambu bado. So this time hatukuenda kwa children's home ya ule mama wa kwanza, tulienda place ingine. So nikaenda huko, nilipata hayuko, nikaambiwa ameenda Matanga. Hiyo ilikuwa Saturday, ameenda Matanga. Nikauliza kama tunaweza lala hapo na watoto tukimngojea. Akaniambia haiwezekani, juu hata hatuko sure kama atakubali, juu lazima serikali ikuwe involved, na kukuwa involved lazima tutumie pesa, huvuchi hata sikuwa na hizo pesa zenyewe. So watu wasichana waka insist tu tutoke, juu for real hatuwezi lala hapo, hapo niko watoto na siwezi lala hapo. Nikatoka na watoto wangu tukazunguka tu hapo Kiambu, tukazunguka. Sa hiyo sina pesa yoyote, sina anything. So mimi kitu niliamua, niliwacha tu kando ya barabara watoto wangu wawili. Hiyo ilikuwa second time. By the way, nakumbuka kitu yenye mtoto alikuwa ananiambia, kitu yenye aliniambia, kuna ndege ilipita. So akaniambia, he, mama, ona vile ile ndege, ona vile hiyo star ni kubwa na inasonga. So nikikumbukanga hiyo najikuta tu nalia. So nikawacha hapo, nikamwambia Joy, acha niende kwa duka nakuja. Na by the way, kulikuwa na giza. Nikawacha hapo na birth certificate yao, manguo zao, vitabu zao, juu sasa sina fea kurudi Western, na pia siwezi tamani kurudi huko juu ya zile shida nimekula huko. Na pia nikiwarudisha huko, nafikiria tu zile simu nitakuwa napigia watoto wako. So mi niliamua tu, wacha niwaache hapo, ile kitu itatokea itokee. Mi nikarudi Nairobi, asubuhi ikafika, nikarudi tena kwa biro, nikatafuta kazi. Hizi biro by the way zinafichanga watu wakora sana. Mtu anaweza enda huko ukifikiria ni job anatafuta, kumbe ni wakora, ni mkora. Yeah. So nikaenda kwa biro, nikapata kazi. Nilipata kazi kwa Oria, nikafanya hiyo time.
Sasa unajua hawa watoto watatu wako na baba mmoja. Haya, huku mali nafanya, before nitoe watoto ushago, nilikuwa na boli ingine tena. So hii ni boli ya nne. Na huyu si mimba ya huko kwa ndoa, ni mimba ya huku Nairobi. So nimeenda kwa biro nafanya kazi, lakini niko tu na mimba. Ile unaficha tu juu sasa hata mtu akijua uko na boli na unafanya kwake kazi atakwambia, na ukitoka utaenda wapi? Hakuna. So nilikuwa naficha boli, na miezi zikisonga nikazaa mtoto wangu. By then nilizalia mtoto wangu kwa children's home. Juu niliambia babake kama naweza kaa kwake, tukae tu na mtoto. Babake alikataa, akaniambia sasa babu ya mtoto amemwambia ye ni mdogo, haezi kuoa na ana pesa za kutunza bibi, so kama naweza enda home itakuwa sawa. Akanipea fare, akaniambia niende home. Hiyo home yenyewe sikuenda, juu hata ni home wapi naenda. So sikuenda home, nilizunguka tu Nairobi. So kuna children's home fulani huko Umoja, nikaenda nikawaelezea. At that time nilikuwa na boli ya 7 months, nikaenda nikawaelezea. Bebe, intention yangu ya kuenda kwa hiyo children's home nilikuwa niende niwaachie mtoto hii boli, nikishaza kama watanialau tu nizalie hapo, niwaachie mtoto na niende, itakuwa sawa. Lakini sasa kuna msichana fulani alikuwa hapo akaniambia huku ni kwa watoto wamezaliwa na si kwa mama wajawazito. Nikajua we mimi nimekuisha. Akaniambia tu pole, hatuwezi tukakusaidia. So mimi nilikuwa naenda, mwenye hapo kumbe alikuwa yuko ndani akaniita. Na mimi hiyo kuenda nilikuwa na option ya kuwa chokoraji. Sasa ni wapi nitaenda? Hakuna. Nilikuwa nikuwe chokora, nikishazaa niache mtoto hapo na mimi niendelee na life. So huyo mtu wa children's home aliniita, akaniongelesha, nikamwambia everything, nikamwambia mimi nataka nizae na niache hapa mtoto juu sina roho, sijui kupenda watoto tena juu ya zile shida nimepitia. Hadi nakaanga hivi nafikiria hao watoto ndio wanafanya napitia hizi shida zote, juu kama si hao maybe singevumilia kwa ile ndoa. So sina roho ya kupenda mtoto. Mtu alikuwa ananisikiza tu, ananisikiza, akaniambia oh, kama umekubali hivyo ndio utatuachia mtoto, itakuwa sawa. So nikakaa hapo nikazaa. Mei nikazaa mtoto, nilitreatiwa vizuri. After two weeks huyo mtu akaniita mwenye children's home, akaniambia sasa hivyo vile tulikuwa tumeagree umesema aje? By then ile kukaa nilikaa hapo nilijikuta nimependa tu mtoto wangu, juu ile kutreatiwa watoto walikuwa wanatreatiwa haikunifurahisha. So nilikuwa na imagine tu pia mimi niache wangu afanyiwe hivi. Mtoto anaamka saa 5 hajakula anything, ile pampas alilala nayo ndio atashinda nayo the whole day. So mimi nilijikuta tu nimependa mtoto wangu by the way. Sasa nikamwelezea kila kitu, nikamwambia we kama unaweza ni allow tu, hata kama nikufanya kazi na school na nilipa itakuwa sawa, bora uni allow nikae hapa na mtoto wangu. Akaniambia hata intention ya kunikubali nikae hapo haikuwa ati juu nimempromise mtoto, ilikuwa anisaidie ni heal, of which nili heal. So nikakaa hapo mtumishi na mtoto wangu hapo, mtoto amefika 2 years. Nasema nilikaa huko nikajijua by the way, nikajijua kabisa juu nimejiangalia saa hiyo niko 25 years, sina anything kama si ya watoto, na hata nikiwa na watoto watakula nini? Sina place ya kuishi. So nikamwambia, niliongea na mbaba kama naweza rudi home, of which alikubali niende tu niangaike na watoto wangu. Alikubali, hakukataa. Hey, but kurudi tena kwa ndoa sasa shida ndo hizo. Mtu ukiweka hapo simu yako unapata imeenda, chaja ulikuwa nayo unapata imeenda. Sasa si huyu baba ya hawa watoto penye nili kwa ndoa sasa. Ulirudi kwa ule wao? Nilirudi kwa hiyo ndoa ya kwanza. So anaibiaandi watu wake. Si ndo hiyo, yeye hataki kujua cha maana apate pesa. So kuna simu nilikuwa nayo akaenda akauza. Nikamuuliza simu yangu imeenda wapi? Hiyo simu juu sikuwa anatumia sana, so siku notice haraka. Nikamuuliza simu yangu imeenda wapi? Ati mimi sijui, labda watoto wame misplace. Chaja pia ndio hiyo, akaenda akauza chaja yenyewe, kumuuliza anakataa. Nikasema mimi si maisha.
So nikarudi Nairobi, nikatafuta pesa. Hauna mtu wote wa kuripotia venye mambo zinaendelea? Hata nikiambia wazazi wake, si watamdefend tu. So ni mimi na shida zangu tu. Mimi nililelewa kwa kina mam, so ni mimi tu peke yangu. Na pia kwa anko, anko si ile mtu naweza mwambia na anisaidie sana. Yeye ananiambia tuvumilia, ndoa zinakuanga hivyo. So ni mimi tu na shida zangu. Tena nikaacha watoto juu. Sasa ukiangalia huyu mtu, wewe ufanyi kazi na pia niko na huyu mtoto mwenye si wa hapo. Siwezi mwacha hapo ati naenda kufanyanga kazi nikirudi. Uweziamini mtu. So nikaamua nirudi tu Nairobi tena na huyu mtoto mdogo. But all this time natoka kwa ndoa, naacha watoto wangu, na imeniuma sana. Juu nikifikiria ile life yenye mimi nimepitia, siwezi tamani watoto wangu wapitie. Sana sana sasa huyo firstborn. Kila kitu anaona, vile anafanyiwa, vile anateswa. So hii time yote naacha watoto wangu, sifurahii sana, sifurahii hata kidogo. Inaniuma sana, sana sana huyu firstborn. Naangalia tu ataishi maisha gani, juu kama sahii mimi naishingi nikiblame mamangu. So najiuliza pia ataishi akini blame, of which siwezi taka ikuwe hivyo. Sasa nikarudi. Na huu bwana hayuko, ana remote, like akiangalia vile mnateseka hivi vyote na watoto. Yeah, ana ako tu sawa. Imagine ako tu sawa, amezoea life. Hana shida na hiyo. Sasa nimerudi Nairobi tena, nimeacha watoto wangu au wenye nilizaa kwa ndoa. Nimewacha huko, nimerudi kwa huko Nairobi. Sasa nimekuja na huyu mtoto mdogo. Nimekuja nimwachie babake. Babake anakaa Dandora. Nimekuja nimwache niende nitafute kazi. Baadaye nilikuwa nimesikia ameoa. So nikajiambia kama ameoa, si huyo wife anaweza kaa na mtoto? Mbona juaendi job, anaweza kaa na mtoto. Nikakuja nikawaachia mtoto. So ndio nikapatanga hii kazi yenye nafanya saa hii. Lakini mimi kitu naweza omba tu Mungu anifungulie njia nichukue watoto wangu nikae nao juu. Wako Western, lakini naongeanga nao once once. Furaha hiyo maisha yenye wanaishi hata kidogo. Sasa mi I feel the key thing hapa ni kukua maybe stable, ama because wazazi sasa wa huu boy huyo sasa hivyo hakuna kitu maybe washaionyesha like kusupport na mambo ya watoto, because wanajua how now the son is. Kuni support. Nakumbuka hata before nipate firstborn wangu, huyo ako na brother yake, walizaliwa wawili. So huyo brother yake alinifungulia shop, alinifungulia Mpesa shop na Airtel pamoja. So nilikuwa nafanya hapo, na before nianze kufanya hapo aliniambia Mpesa pin usia Victor asiwahi jua, huyo anaitwa Victor asiwahi jua. Nikajiuliza inakuwa aje ananiambia hivi, na hata mali unaweka pesa asiwahi jua, ikuwe ni wewe peke yako. So mimi na ile akili ya utoto sishikanishi, mbona naambiwa hivi? Alafu before hiyo tena kuna jirani fulani tu aliniambia hey, huyu mtu anakuanga mwizi. Mimi sasa unajua sasa hiyo niko kwa mapenzi kabisa. Nikajiambia huyu ni kukasanisha tu watu, hakuna kitu yenye huyu anasema ni mwizi. So huyu unajua ameniambia Mpesa pin na pesa zako asiwahi jua, wacha zibaki tu ni wewe na siri yako. So baadaye after kazi inaendelea vizuri kidogo kidogo, zile pesa ulilala nazo si zenye utaamka nazo. Tuseme nimelala na 15k, nikiangalia tuseme niko na nimebaki na 12 ama na 10, nikimuuliza anakataa. Sometimes anaenda anatuma pesa after nimeambiwa ni Mpesa pin ni kwa siri yangu, bado nilimwambia. Sometimes alikuwa anatuma pesa ana delete message. Ukimuuliza anakuambia ajui. Ukiangalia mini statement imeenda kwake. Sasa unaona brother yake alinifungulia biz mara mbili. Hiyo before nipate mtoto na baadaye after nimeshapata mtoto. Lakini sasa unaona hiyo ilikuwa tu wastage. Sasa kuna time alikuwa akiniomba pesa na niambia nipe pesa tatu jioni nitakurudishia. Akiomba hivyo zimeenda. Na ukimuuliza anakuwa mkali.
So hata brother yake alichoka kabisa. Yeah. Na yeye mwenyewe hakuna kitu yoyote anafanya nyumbani, like during the day mtu atasema ameamka ameenda mahali kufanya kazi. Sometimes anaenda mjengo, anaenda tu hizo vibarua vibarua, lakini sasa pombe, anaenda analewa na marafiki zake. Yeah. Anaenda analewa huko na marafiki zake, akirudi kwa nyumba amelewa. Hata kama atakuja na kitu amefanyia huko, but most pesa mingi amelewa nazo. So haiko inasaidia sana. Wakati huyo huyu jirani anakwambia, alikuwa anakwambia huyu ni kuna kitu washaibia, majirani wanasema nini sana, ameiba vitu mingi sana. Lakini sasa unaona, first time mi nikiingia hapo, babake alikuwa ananiambia usisikize mambo ya majirani sana, wewe sikiza tu bwanako na hii boma yetu, lakini kwa maneiba usiangalie sana. Mimi sasa hiyo time yote sishikanishi, mbona naambiwa hivi? Hata yeye akiniambia huyu bwanako ni mwizi, siku anashikanisha, mbona una siku anafikiria vitu kama hizo? So unaona, baadaye ndio nimekuja nimefunguka macho. Sasa pia sikumuuliza ati fulani ameniambia we ni mwizi, juu utaanza aje? So sikumwambia anything. For real, mimi niliignore. Kama ni kuignore, mimi nimeziignore sana. Yeah. I feel isipokuwa tu ishi ya watu wana so many things zenye ulikuwa unaona, but now you are in love. Yeah, naweza sema before nipate mtoto huyu mkubwa nilikuwa naona, but I was deeply in love. Lakini nilifunguka macho, nilianza kuziona na nikaenda, hiyo time I think mtoto alikuwa na 3 months, nikaenda kwa anko. Sasa mali penye nimegrow, nikaambia anko kila kitu. We anko aliishingi tu ameniuliza, utaenda kwako lini, utarudi lini? I think zile aibu, so ataki maaibu. Nikaona we hapa nafukuzwa na siambiwi directly. Nikaendanga nikakaa kwa ndoa. Hata ile kuenda kwa anko sikuwa naenda juu bado nitaulizwa tu, utarudi kwako lini? So sikuwa naenda. Nilikuwa naambiwa kaa tu vumilia. Alafu sasa huko kwa ndoa kuna mama fulani nilikuwa nikimwambia, naniambia muombe tu atabadilika, si kupenda kwake. Kuna time zenye usiku tulikuwa tukilala, juu mimi nikilala nimelala, usiku nikipenduka napata mtu hayuko. Imagine, napata mtu hayuko, ama sometimes akienda hivyo mpaka kesho asubuhi. Ukimuuliza alikuwa tu na zile majibu mbaya mbaya, anakuuliza unataka aje. So mimi nilishingi nimelia huko tu. Na sasa hivi nakuanga in communication. Hakuna juu hata ana simu. Kama ni watoto na naongea nao kupitia namba ya ticha. So yeye atuongeangi. Also watoto wako shule huko. Yeah, watoto wako shule. Mkubwa wako hao? Mkubwa wako na 8 years. Mkubwa wako na 8, wa pili wako na 6, wa tatu wako na 4, alafu mdogo wako na 2 years. Yeah. Mi, one thing naweza kuambia, I know sahi, life ni hard. Yaani nikijaribu sahi ni kwambia itakuwa sawa, utaonekana awesome, because the situation is bad. At the moment situation is bad. Because now the point where I end up with the desire ya mtu kukua away na from your kid. Yeah. I don't need the desire ya mtu. Like everybody wants to have a family. And ama kama si family, even if you are a single mom, at least you could close my kid. Yeah. But now in this case, wako wesa niko na Nairobi. Who is taking care of you? Alafu unajua, si ati wako na mama yangu ama na relative wangu, wako tu kwao huko. Wakigonjeka hiyo ni shauri yao, wakifukuzwa shule hiyo ni shauri yao. Ni atakufungulia njia so that now these kids can live a good life. Yeah. Because wana deserve everything good irrespective of the situations zenye walijipata, like
how they were born, they still go on a plan. The God that blessed you with this gift, muna sema usema Mungu alani, na atafungua njia, so that now you can give them a better life, a good life, zina jendo desire. Hey, that's my desire. Sana sana tu mimi kitu nalilianga ni huyo msichana juu mimi zile vitu nimepitia kwa life siwezi tamani apitie hata kidogo. Mimi nakumbuka kuna time nilikuwa nikifukuzwa shule, niende niambia anko nimefukuzwa shule. Anko alikuwa ananiambia toa uniform utaenda kesho. Ananiambia chukua zile ng'ombe uende uchunge. So mimi nilikuwa nachukua ng'ombe naenda nachunga, na si ng'ombe moja ama mbili, nachukua hizo ng'ombe naenda nazichunga. Yaani ilikuwa tu maisha ngumu. So sizitaka watoto wangu wapitie hiyo. Na pia mimi nimeishi sijawahi experience upendo by the way. Nimekaa mbali na mama yangu. Mamangu ako by the way si ati alipasa. Yeah, ako lakini alioleka Uganda. So atuongeangi naye. So sizitaka watoto wangu wapitie life kama hiyo. So all this time ukitesekana kwa mama. My mom is there. Tulionana na yeye mara ya mwisho 2008 up to now. Na simu. Simu ni once tu, na pia siwezi sema tumebond na yeye sana ati tunashinda tumeongea. Ni ile tu mara moja tu. Na hii job unafanya inawezesha kukuketa for these children ama unakopa aje? Ni ngumu juu sasa unajua mostly mimi nakuanga msick. So mimi mostly nendanga hospitali, pesa kidogo naweza watumia huko, natumia mwalimu wao, ingine naweza tuma huko Dandora juu pia huyu mtoto mwenye nilipata nje ya ndoa bado nampenda na pia lazima nimsupport. So hiyo pesa haitoshi hata. Na kwanga tuna shida ya kichwa. Kichwa inaniumanga sana. Mimi nikifungulia nikipata biashara inaweza kuwa poa, hata kama ni biashara ya mboga, ya chipo, biashara yoyote tu. The one thing na admire about you is the fact that unatamani tu watoto wako wako na the future, and you are securing a future for your kids. Hiyo ndio the most important thing. Unajua kuna watu wengi wana abandon watoto hivyo tu, even without problems yoyote. Unapata tu mtu ameabandon mtoto. But now in your case, you're still looking after them as a file kidogo inapata. So go na nafungua njia, and I would love also you share your number so that maybe mtu yote ako na anything unaweza fanya ikuwe legit, lakini anything unaweza fanya, kama ni kupewa biashara ufanye, kama ni pewa kazi ingine yoyote, maybe you can share your number for that one. Okay, namba yangu ni 07-18-714-631. Okay, 07-18-714-631. Mimi nikisaidiwa tu inaweza kuwa poa, at least nikae na watoto wangu karibu. Yeah. Endelea tu kukaa mahali huko juu, at least uko mahali, even if haiko sawa, aendelea tu kukaa ana vitu. Okay, asante. And unajua mimi I always say unaweza kuna ukianguka hapa hivi kwa hii lami saa hii, ukishaanguka hapo umeanguka kabisa, huwezi enda chini zaidi. Hiyo ndiyo chini. Sasa kuna wakati wa kuamka. Najua sahii pale chini, and now it is time to rise again. I hope I will rise. Amen. Thank you for sharing your story, and I hope this is kakua okay within more time. Okay, thank you. Sawa. So.
That's the story of Carol. You've heard it, my lord. This at the age of 25, this lady has gone through so much, and I feel her pain from the way she speaks, because we all want a good family. We all want our kids to grow in a good environment, to give our kids the best life. But now in this case, the marriage that she got him, ilikuwa too chaotic. And the fact that the kids are still out there with no one to take care of them, because she grew up with an absent mom, na hakuwa there for her even to date. And the pain now she feels is because the kids are with the mother-in-law, who also, according to me, she's not really too responsible, because if now she can defend her son, who has not also been good to Carol, then I feel those kids should be with her. If you have that opportunity out there, you hear the kids are there, so she can do that job and now bring the kids here. Bear to family, I feel maybe we can do something for her, because she's here now to tell her story, which will inspire someone. And let's do this. Let's offer her an opportunity so that she can give a better life for her kids. That is her story. I have been your host, Martin, that will always bring the most. And again, comment section, I will always remind you to be kind, because she is a mom, she is a sister, she is a lady who has come here so that she can tell her story. And let's be kind, and see you in the next video.